Kazi ya mchungaji sio rahisi. Na kama huna mwito usitamani. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji hupitia mambo magumu, maisha magumu, na si ati kwa sababu Mungu hayuko naye. Mungu yuko naye. Lakini Mungu anafanya apitie magumu. Bwana Yesu asifiwe. Apitie magumu zaidi. Praise Jesus. Lakini ukweli ni hata akipitia magumu, yeye ni jeshi. Lazima aendelee kukaa, lazima aendelee kushika bunduki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aendelee kushika bunduki. Kwa hivyo hata marafiki wanaona yeye ni jeshi, lakini wanamchapa kofi tu. Yeye anashika tu bunduki, akichapa kofi anavumilia tu, lakini hawezi chapa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima aendelee. Mtumishi ni yule mtu ambaye anatukanwa lakini ananyamaza tu, na si ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio utumishi. Kama uweze kuvumilia, usitamani, sababu utashindwa tu. Evangelist, ukihisi uhisi hiyo na mwito, niambia hii pastor, hapana, hii sina mwito, sijaitwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii ni kazi ngumu, ni moto, lakini Mungu anatupatia uwezo. Kama si Mungu tungekuwa wapi? Kama si Mungu tungekuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So usiangalie akina Jezebeli, tuangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.